Kila unapokosa uthabiti katika maono ulio nayo, adui atakupa ya kwake. Kila unapokosa uthabiti katika maono ulio nayo, adui atakupa ya kwake. Kila unapokosa uthabiti, uimara, kuwa makini, kusimama, kushika maono mbalimbali ulio nayo, adui atakupa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 18 inazungumza kwa habari ya maono. Inasema, maono, pasipo maono watu wacha kujizuia. Sawa, tunaona kwa habari ya Eva na Adamu, Mungu aliwapa maelekezo kabisa, msile matunda ya mti wa katikati, lakini shetani akaja akageuza maneno kidogo, na mwisho wa siku tunaona Eva aliachilia ile nafasi. Eva aliingiza shida, ile shida ikaja ikawatoa kwenye nafasi yao ya utukufu, nafasi ya kuishi maisha mepesi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinachotokea kwenye ndoa, ndicho kinachotokea kwenye biashara. Usipokuwa na uthabiti katika maono, kwa nini Mungu ameachilia baraka ya ndoa kwenye maisha yako, uwe na hakika shetani atakuja atakupa vitu vya kufanya kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tu kwenye historia ambayo tumeisoma, Eva alikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia Adamu. Adamu alikuwa ni mbeba maono, Eva alikuja kwa ajili ya kuyabeba, kumsaidia kubebana na yale maono, ili waweze kufurahia baraka za Bwana na kufurahia wao kuwa watawala kama wanadamu. Sawa, lakini Eva hakuwa thabiti, pamoja na Adamu hawakuwa thabiti katika kile walichokuwa wamepewa, hawakuwa na uimara. Hali kadhalika, mtu unaweza kuwa umepewa nafasi ya kuwa mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi wa chuo, wewe ni mwanafunzi wa sekondari. Maono yako kwa wakati huo, soma uje kufanya kazi fulani, soma uje kujiajiri katika hali fulani. Mambo ya mahusiano sio sehemu yako katika. Ukishajua Mungu ambacho ameweka ndani yako, ukishajua umuhimu au hatari ya kufungamanisha nafsi yako kwa njia ya uzinzi, kipindi hicho uwe na hakika itakupa nafasi, itakupa uthabiti wa kuzuia hila isikutoe kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa biashara, una msukumo wa kufanya biashara mbalimbali, una msukumo wa kufanya biashara mbalimbali. Unabeba hilo wazo, unampelekea rafiki yako. Sawa, unampelekea rafiki yako, ana kukatisha tamaa kwa wepesi tu, unajikuta umeacha ile njia kwa sababu tu shoga yangu amekanishauri nisifanye. Huko mbele tutaona tena kwenye ile eneo. Unapokosa uthabiti katika maono ulio nayo, adui atakupa ya kwake, au hila watakupa ya kwao.